Changamoto kubwa ni uongozi. Ukienda kwenye mradi mmoja ukakuta pengine yote ni ya pump, inatumia umeme au inatumia diesel, lakini unaweza kukuta kwenye kijiji moja watu hawana kazi na sehemu inafanya kazi. Sasa inategemea na uongozi upo. Kwa hiyo tunachotaka wapate, wakiona kwamba kijiji fulani kinafanya kazi, wajiulize kwa nini hapa kijiji kinafanikiwa na hapa kifanikiwa. Kwa hiyo wale ambao wanaona akifanya kazi wanaweza kupeleka wakaenda kujifunza kwa wenzao, wasikae pale wakajifungia kama kwenye boksi. Tunataka wafunguke ikusudi wakishe kwamba miradi yote inayojengwa inakuwa endelevu. Kama ni masuala ya uongozi, waone namna ya kuanzisha uongozi. Kama ni masuala ya teknolojia, labda gharama ni kubwa, waangalie sasa hivi kuna gharama zingine zinapungua. Sasa hivi tuna teknolojia ya nguvu za jua, yani tunaita solar energy. Anza kutumia miradi hiyo kupunguza gharama na wananchi wakaenda kupata huduma ya maji. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana, kama nilisema, teknolojia zinazotumiwa, uongozi, ile management, support yao kama halmashauri, kwamba wasiendee tu kuangalia miradi mipya tu iliyojengwa, waangalie hata ile iliyokushajengwa, je, inafanya kazi vizuri, kama ifanye kitu, tatizo ni nini, ili wapate namna ya kufanya kutatua hiyo matatizo.